na utona ukuli andu alama ukuli onde alame do ame misini kwa matana mbomi la makone kura meyunye kwa wingi kitu mini kwa kana kini kini exercise ya vata mwono ina wa history and kila mwane ndi walo participate kitu mini kwa kana atongo ya dhuku manuwa wa nandu aseo alame mwako na kura kuno nidhu di onde alama tana ya sayu mila makone kura mwame kukona kura kure siwa kwa mwako na niyoto ono univa mwondo mudhuku ulo tenda